wakati nanua nguo bahati mbaya kia Mungu tena hapa. Nimanua bahati mbaya jamani usiku. Bahati mbaya nilivyoona jamani mjumbe. Wakati nimestrezo nguo asubuhi na nakunja nikaiona nguo yake ndani au dada. Ah shemeji. Habari yako? Salama anambe. Ah samani. Jana wakati naingiza nguo zangu kwa bahati mbaya nikawa nimeweza kuchukua na kuingiza nguo yako. Nguo yangu? Nguo gani? Nguo yako ya ndani. Kwa nguo ya ndani? Bahati mbaya yani. Nimetafuta sana jana, mimi nitafuta kweli. Sikujua lakini okay. Unaweza ukanipa tu, haina shida. Nikupatie? Nipe tu. Basi ngoja. Nipe tu wakati nampatia mama, wakati nampatia. Ndio mume wake katokea, alipotokea anatusukumia ndani sema kwamba tu tumefanya mapenzi. Mama, sisi hatujafanya mapenzi na hatuna chochote, hatujafanya chochote jamani, tuelewane. Kaka. Sije kuhakikia Mungu sije kuona na mke wako wala nisi hata kumtongoza hata kumtamani sijawahi. Kaka yangu. Kumbe maskini ya Mungu hata watoto wao hawajafanya hayo mambo. Umenitoa mimi mkuku mkuku mimi nusu nitoe kucha zangu mimi kumbe haya mambo yote ni ya uongo kangu. Yaani dada anamgeuka kaka. Du. Yaani mimi nimekuja hapa ninaona nimevuka nguo kijiji kizima. Sasa hebu angalia. Watu wamejaa, mmeleta matatizo chungu nzima. Eh? Aibu. Yaani kila mtu anaona kama yani mwanangu ni malaya. Kweli mimi ningekuwa na maadili yao ya umalaya ndani ya ndoa yangu miaka 30 sasa hivi mimi. Mume wangu hajawahi hata siku moja ile hata wazazi wangu kupata habari zozote kuhusu mimi. Na mwanangu yule pale baba, hamjui mwanaume tangu wazaliwe. Wewe ndio mwanaume wa kwanza. Ulikuwa naye mpaka ikafikia kumuoa mpaka leo. Uo malaje kuanza leo? Basi hata kama anaanza, ndio chumba hichi na hichi jamani. Hapana. Kwa kweli mmetufedhehesha. Na watu wote pale kijiji kizima kinajua hawa watu wamefanya umalaya. Kwa sababu hakukuwa na muda wa kuelezwa mtu. Watu wote wanasema au watu wamo ndani wamekutwa ndani wamefumaniwa. Ndio picha ilivyokuwepo. Na mimi ndicho nilichokijua kwamba mle ndani mlimokuwemo mmefungiwa ndio mmekutwa mle mnafanya machafu yenu. Kumbe haikuwa hivyo. Umeona sasa hicho kitu. Jamani, paka tulipofikia batali fumanizi hakuna. Hakuna. Umeelewana kabisa? Baba fumanizi hakuna. Kilichokuwepo hapa ni huyu kijana tu ameshindwa kutumia busara na akili kufikiria kwanza kutulia. Amekurupuka ghafla. Paka tunataka tuuane hapa kwa sababu ya vitu vingine hata havina msingi wowote. Ungekuwa mbea mbea. Ungekuwa kufa. Mboto. Achana na mimi. Mimi naongana na wewe. Njombe. Madam umesema hakuna fumanizi na mimi niko pamoja na wewe. Sawa. Mtoto wangu kweli mtoto wangu. Nimemfundisha vizuri. Achukue mwanamke chumba hiki na chumba hiki haiwezekani. Usilione nimekaa kimya. Nafikiri haiwezi. Sasa mimi nasema adhabu ya huyo kijana mimi anipeke tu kisarawe. Mimi anipeke tu kisarawe. Maana ke sielewi hapa. Mimi sielewi. Anipeke tu kisarawe. Tuacheni hizi habari. Hapa hakuna fumanizi wala nini tena sana umetuvua sisi nguo na umetuzalilisha na kuwazalilisha wenzio. Tena wewe ndo unatakiwa uombe msamaha. Sasa tukimaliza yote baba. Mkuranga kwangu. Na unanipeleka na bodaboda. Haya haya atakuwa madogo. Labda mimi ningesema kitu kimoja. Naomba nimesikilize vizuri kwa haswa nyinyi watoto wa kike. Nguo hii ni chupi, ni nguo ya ndani. Ni nguo ya stara. Si tumeelewana? Manake mnaificha ndani. Sasa kwanza kwenda kuianika waziwazi pale nje sio vizuri. Ndio kama haya yamekuja kutokea hapa. Watu wanataka kuuana kwa sababu ya hiyo nguo ya ndani. Kwa kama mnataka mnaanika hapo ndio sawa. Mnataka ipigwe jua, ipate itoke vijidudu, chukua nikaanga wekeni kwa juu. Itapendeza kuliko kuacha waziwazi. Alafu pia wewe kijana umeshindwa kutumia busara. Wewe nguo ya ndani ya mtu unaichukua unaenda kumpelekea hivi kwa ni heshima hiyo? Eh? Kwa nini usichukue hiyo nguo? Sawa basi umeshajisahau umeiweka ndani umeigona. Bana nguo ndani hapa. Nyamaza, irudishe baadaye atakuja kuikuta pale. Sasa wewe tena unaichukua, ulivukua hata huna akili. Wewe na nguo yako ya ndani hapa. Hiyo sio busara. Tumeelewana kijana? Siku nyingine usirudie. Watu tumenusurika kufa hapa kwa sababu ya mambo yako haya. Tumeelewana jamaa? Alafu bwana mjumbe Sengoto. Tunaanzisha na kampeni hapa ya kina mama hawa hapa. Hiyo safi hiyo. Sio la jilingisha. Kwanza sio vizuri.
Tumelewana jamani? Mkoa au mwaka? Hapa hapa. Wilaya yetu hii ya Kigamboni. Kwa mwisho wa siku jamani, tutumie ustaarabu katika kuanika nguo zetu za ndani wakina mama. Yasitutokee haya. Na wewe kijana, unapofanya vitu tumia kwanza akili, usitumie hasira, atakuja mwisho wa siku ije kuletea matatizo. Sasa hivi ungekuwa jela sasa hivi. Umeshaua watu hapa bila watu kuwepo hapa. Bila mjumbe kuwepo, manake serikali zingo umeshaua watu hapa. Kwa tumia busara katika vitu vyako, usikurupuke. Mtoto mweupe kama huyo ndugu yangu amekutunuku wewe boda boda, akati wasukumu wanatoa paka ng'ombe 100 huko kwa sababu ya kuwapata hawa. Wewe unakuja kuleta mzaa? Niliteleza tu. Umeteleza ndio najua, lakini tumia busara, wakati mwingine atakuja kukukosta. Kwenye maisha yangu yote sijakuwa na mwanaume zaidi yako. Jana, usamee mkeo. Tayari tumeshazungumza, tayari fumanizi hakuna hapa kijana. Wewe nyanyuka kwa macho. Ingaingaingi. Macho wewe watu mbe. Baba, mkeo huyo. Mfano kaza bora boda wewe. Wow, eti boda boda, boda boda wo. Viu. Ana me meta. Ah. Bibi, bibi. Selewi ndo anauza uza. Welewi nini? Vipi? Vipi? Producer alikuwa amekaa pale, mama alikuwa amekaa, wewe hapo ulikuwa amekaa hapa. Macho alikuwa amekaa pale na nini? Sio ni mtu, watu wako wapi? Sasa wewe unakuja unaweza kutafuta watu kwenye miti. Kwani mimi sio mtu hapo? Sawa, ndio sasa sielewi maana watu niliwaacha hapa, nilikuwa nakupekee. Wako wengi alikuwa producer, alikuwa pale nani yule mama alikuwa pale, alikuwa yule macho pale. Si waoni wako wapi? Sasa wewe, watu wakae hapa masaa 7, masaa 6 wakusubiria wewe tu uje ulisa kasusi yako. Hawana kazi ya kufanya. Sasa kikao kinaisha vipi haraka haraka? Kikao kinaisha vipi hivyo? Kwani kisiisha sasa? Sasa unakubali vipi kikao kinaisha hivyo? Mimi nimeza likasusu kikao kisha kinaishaje vipi? Mimi ni mkosi mbunifu. Kikao kimeshaisha kijana. Pesa yako ni balani. Mimi nataka pesa yako. Pesa gani? Pesa gani? Wewe ndio ulikuwa unasema mimi ningawa likasusu, kama mpe likasusu mpe kalanga, mpe likasusu mpe kalanga. Ama pesa yangu. Pesa ndio. Ukiambiwa uwape, kwani nimwambia mimi ndo nimekwambia uwape, sisema nawalipia. Tu mtu anapokuambia mpe kitu, natakiwa kwanza umuulize, haya ni wape. Je, ni unamlipia au unalipa wenyewe? Bwana mjumbe, mimi hapa nataka pesa yangu. Fahamu. Kwanza producer ndio amepeka polisi au vipi? Mjumbe, nipo vitu yenu vinaharibika. Wewe usika kama ndio wangu. Ile ni watu tu wamezusha. Hakuna cha fumanizi wala mama yake fumanizi hapa. Mwisho wa siku tena sema tu ndo huyu kijana mwenye manywele mengi, akili hana, ameenda huku dada uneka anika nguo ya ndani hapa. Kwa bahati mbaya nguo yule kijana ikawa juu ya nguo ya yule dada. Umeelewa? Lakini mkutano ngozi, mkutano ngozi. Zile ni kaudi za wazee wa zamani, hazina mashiko. Ingekuwa tumemkuta labda kijana kweli amekaa juu, mwanamke kakaa chini. Shingo zimekutana tukasema eh hapa kweli. Na nani? Lakini mjumbe mkutana ngozi ndio mla nyama. Na yule pale mjumbe, sikiliza, yule pale unajua yule ana manyole mengi, ana manyole tele. Nishamwambia apunguze. Unasema akili nywele. Kama unasema hivyo hivyo. Hasa ile akili zake zimezidi, maana akili zake ziko mpaka huko. Ushafahamu? Kwa sababu kama mtu na akili zake uwezi ukashika nani ya watu endana kashika hivi unapeleka hivi kweli ya watu. Muite kistaarabu hata ficha ficha bwana jilani ulisauni. Si ndivyo? Yule si mzima. Ndiyo maana sasa hivi kama mjumbe, ndio sijui umeelewa, mjumbe engineer ambaye naongoza wananchi wangu vizuri, nataka anaanzishe kampeni Econtower. Nataka anzishe kampeni kwa sababu ya tena kampeni ya nyumba kwa nyumba, kuelimisha watoto wa kike hakuna kuanika nguo za ndani nje, zinakaa kama vile karanga wazi wazi, wanatia wanaume majaribuni. Hapo umenila sasa, hapo mimi mjumbe hapo naleka balozi, ushafahamu? Kwa sababu mimi mjumbe mwingine kwa zungu zangu alikanini alikasusu hii na kwa naona mambo mengi huko anapopita picha, ushaelewa? Hapo naona ni kama nikiwa kama kinafaa huko makame na zikutaga jioni ile inawapelekea wamezianika pale mpaka nishaka kalili kwamba ya njano ya faki, nyekundu ya nani, yani ninazijua.
Sasa mimi ukiniweka pale kama balozi ambassador ushafahamu. Nimeongea sawa hapo eh? Ehe, niko naelewa ushafahamu. Yaani wewe wote tunakuwa tunafanya jambo sawa. Kwa kufanya hivyo mjumbe, umeelewa? Eh, mimi ni nini hapo? Umetisha kweli. Basa mjumbe, hapa mimi nimekuelewa. Olu ni olu mjumbe, nataka pesa yangu. Pesa gani? Tulipe pale. Pesa ile kasusu. Hela mimi alikasusi mimi unandai 200. Kwa hivyo hapa chano shatapeliwa mjumbe hapa, si ndivyo? Sijui sasa. Mjumbe chano hapa ndo nitaka alikasusi ndo 500, kalanga ndo 200 ushafahamu. Ah, kikombe kikubwa nimekunywa. Eh, 500 haya 500 sawa. Mimi nadai 500 haya wale wengine. Magoma langu nataka nifanye na producer mjumbe. Yaani hapa kwanza mnisaidie. Nataka niwe mpemba pili niimbe mjumbe ushafahamu. Kuna goma nataka niimbe ile balaa talia tali. Nishakuta producer kila kitu. Nimeambia kile ndogo tu nichange chake nimalizie. Ndio maana leo nataka niuze alikasusi kwa fujo, kwa fujo, kwa fujo. Kama 06 hivi zisi. Nipate pesa sawa tena leo na dhulumu wake Mungu. Aya atamjua. Mimi siwezi kukudhulumu, nitakupa hela yako. Nashukuru mjumbe. Umeelewa eh? Kweli hapo mimi nimenena. Uweke standard ya sifa iwe nzuri. Yao yao. Kweli mjumbe hapo kufanya vizuri ili makubali. Lakini uwe makini siku nyingine. Sasa unakuja unagawa alkasusi hapa, unaenda kule unaenda masaa masaa 7 masaa 6 unashinda kudai hela yako. Ah, usijali na siku nyingine mjumbe, basi niko na nini na kwa una nini ushafahamu. Mjumbe hapa sasa ndo. Ah, kelele za nini? Hii ni hela bwana, unajua upokee kwa heshima. Ah, mjumbe basi nimetoka tu hilo. Hela nyingi unajua hii. Sasa mbona unanifanyia hivyo tena? Kweli. Yaani mjumbe hapa, lakini usijali mjumbe, mimi bwana nakuamini. Yule mjumbe kinachotoka kwa mganga akirudi mjumbe hapa, mimi ndo najilipa mjumbe. Ndio nishajilipa. Makelele yote ya mdaule yale magomvi, mimi nisaidia kutetea pale. Ndio nimejilipa na nyingine nyongeza, unafahamu? Kavu. Kavu mdosu kama sio, sasa ninachoka kavu. Kwani nikupenda kalanga au nani? Sitaki vifurushi vingi. Haya nini hapa? Sigango wewe vitu vingine kwa kao kama vile lazima boost. Aibu. Mtoto wa kiume tena unaibu. Bwana mpaka sasa kwamba tumeweza kuona tukio limeisha na amani imeweza kupatikana. Bwana ndugu mjumbe, tukio zima nalizungumziaje? Em shusha kwanza mic tuongee vitu vya msingi. Kwanza shem zima kwanza hii. Huyu naye ni mjumbe, mjumbe na kwaje kwaje? Mbona ni mjumbe alafu kama hauko sawa umeelewa hivi tatizo nini? Hizo show. Wewe unashoga. Zima kwanza tuzungumze ndugu yangu. Kwa shida gani? Eh. Mtulia sangoto. Basi. Wewe vitu vingine utatulia basi sangoto. Haya. Nifuze kitu kimoja. Sawa, unajua unatafuta riziki. Sawa. Ndio ndio. Unatafuta maisha, unatafuta kukidhi mahitaji ya familia. Lakini hii tukio la masuala ya fumanizi ni masuala ambayo hayana msingi, hayana yani hayana maana yoyote. Mwisho wa siku tayari yameshajulikana kwamba hakuna fumanizi. Maana yake hakuna lolote ambalo limetokea, maana yake hakuna ukweli wowote. Kuna vitu vingi vya kufuatilia. Sijui umeelewa? Kuna mashule yapo kibao hayana madawati. Sijui umeelewa? Kuna watu wana matatizo. Kwa nini vitu kama hivyo usiende ukafuatilia ili upate content nzuri? Hata ukirusha kweli watu wanaogusa katika jamii. Lakini sio vitu kama hivi ambavyo havina kichwa wala mguu ndugu yangu. Tumeelewana? Kama kitu kama hapa Kigamboni kwangu mimi hapa. Kuna watu pale nani shule halina madawati ya msingi. Watu wanafunzi wanakaa chini. Sasa hivyo ndio vitu vya kwenda kufanya. Bwana mjumbe unanipigia sasa, bwana mjumbe anakuja shuleni kuja kutakuoje hapo, anakuja sawa na. Lakini hii masuala ya kusema sijui udaku, masuala sijui afumanizi hayana msingi wowote. Mjumbe anataka shobo na wewe. Zangoto. Tumeelewana bwana Nyundo? Sawa, fuatilia vitu vya msingi. Hivi vitu havina msingi wowote. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe nenda kafute hayo material yako. Delete, fuatilia vitu ambavyo vina maana katika jamii. Nimekuelewa kiongozi. Yes, kitu kwa mimi naelewa baba. Nimekuelewa sana. Hapo tumekuelewa kiongozi. Eh. Umemuelewa kiongozi. Asante mkuu. Wa sasa nioje kidogo hapo. Tawasiliana. Nyundo. Ngoto. Eh. Nyundo mzuri. Dah, bwana kaka. Dah. Dah, bwana mjumbe alivyozungumza nimemuelewa sana. Unajua hata wahenga wana msemo mmoja, unasema duniani kuna watu na viatu. Mimi naona hii habari tukipandisha isi tutakuwa viatu sio watu. Wewe unaonaje kaka? Tatizo kwamba sio kutokupandisha. Swala ni viewers. Hii habari juu na viewers wengi sana. Wewe sisi utakuwa hujamuelewa mjumbe. Mimi mjumbe nimemuelewa ila poa tukubaliane naye. Mimi nikueleweshe vizuri. Hebu niambie labda naanza kukuelewa. Mjumbe anasema na ni swala ambalo ni kweli kabisa kwa sababu sisi kama waandishi wa habari kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya. Kuna vitu vingi kazungumzia masuala ya madawati, wanafunzi na nini. Mimi naona tumepoteza tu muda wetu afu isitoshe kwamba sio fumanizi. Naona ni swala tu ambalo limetokea. Tokea watu wamechagiza chagiza kidogo limetokea hilo jambo. Mimi naona tu kakaangu bwana hili jambo bwana nilifute tu.
tulifute, tufanye tufute, tufanye vitu. Kwa hiyo unaona tusipandishe hii habari. Ah, hii habari tuiache. Haona shida. Ah, basi poa. Poa tuanze tu. Maana siwezi kupinga, ndugu yangu ushasema. Ah, tuondoke tu ndugu yangu. Hola. Oya miambo. Hola. Ah, umewaa hii mwanangu. Niaje lakini. Fresh. Fresh. Umetisha kinoma mwanangu. Sasa, tabii ni gechomba mwanitai mwanangu. Ni warushe mara moja. Mama, tuondoke. Ha. Mimi naenda mkuranga wao naenda kisara sasa unapandaje hapa? Kwani kikao kimeamua hiyo? Eh? Ondoke. Mwache tuende naye mama. Mwache tuende naye sababu itakuwa ni njia ndefu. Mpaka. Dale. Twende. Vipi? Pikipiki yenyewe unapanda hebu niangalie hapo unavyofanya. Hem kwenda kukatafuta safari yako uende. Sasa kwenda kikao kimeamuaje? Huyu mwanao. Huyu mkweo, pikipiki yako. Muangalie hivi. Sasa kikao kimeamuaje? Kimeamua nibashie, si ndio? Kikao kimeamua nibashie. Timu wa kule, tuondoke. Kwa mpuzi ni. Timu wa kule, tuondoke.